Sawa. Muondoe bro. Muondoe. Ah, tulia mama. Basi. Niongelee msamaha. Tulia basi. Nimemlipa pole pole sasa hii pesa yake. Namlipa pole pole. Unamlipa na ni mke wako. Namlipa na ni mke wangu. Unasikia? Lakini mimi nilichukua ile hatua ya kwamba nimlipe atokane na ile labda kule kwa waseme kwamba mimi nilikula pesa yake. Sikukula pesa yake, nilijenga nyumba home. Ashawahi kufikia mpaka kakata karatasi zangu, documents zangu za zote za shule. Amekata, sina documents. Nimefika paka kotini na yeye. Kufika pale tumeenda mimi na yeye. Tumekaa. Kesi pale inaendelea. Alikuwa ni afungwe lakini nikamtetea. So kumtetea kwangu niliangalia mtoto wangu mara mbili. Nikamwangalia na mamangu. Mamangu ni mtu mzima. Alitulea mpaka hapa tulipofikia. So siwezi tena kumpatia jukumu lingine la kwamba ale huyu mtoto wangu mpaka hapa nilipofikia tena. Itakuwa ni kazi ngumu. Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. Thank you so much guys for subscribing to our channel and we are really doing good. Just in one day mmetuongeza around 160 new subscribers, huh? So I just want to shout out to some people wenye you really mean the world to us kwa sababu tumekuwa away for almost 4 weeks na still took a post and you people managed to comment on our videos. So ndawaitajetaja mbio tu alafu before we start our show. Kuna mtu anaitwa Josephine, kuna Salama Zero, Kenneth Kiprono, Yemune, Evelyn Wanjala, Uriena, Bowens Vinci, Betty Wangui. Betty Wangui, thank you so much. Alafu kuna Arnold George, this is my friend. Kialo Eric, Ojok Michael, Betty Wangui tena, Lydia, Amini, aha, kuna Joyce Kambuga, Mom Blessed 001. Huyu tulianza naye tukiwa almost one subscriber mpaka mahali tumefika. Kuna Phyllis Marube, Zippy Love, Jens Washe, Janet Kariuki, Beatrice, CEO Bilo, hey, Surprise Bath, Joyce Mtua, Marceline Kerubo. Marceline Kerubo weni, kisi, wakire, weni salamu ya subui. Juliana Ragita, Happiness Jose, Frida, Lucy, Raker, Chausiku Omar, Lucy Wambugu, J Wambui, Penalty 252, Nadia Tanzania, wow. Tanzania, shukran sana mkaka zetu na dada zetu wa huko. Sikuku Dena, this guy 2929, ujamaa kofiti sana. Frida Karimi, Gladys Kalehe, Catherine na Abisalom Mwasike. Also thank you so much for those who viewed the video, all over 6,000 people. Then the 150 people who liked the video. So thank you so much. Next time you comment, mtakuwa priority kwa wale watu tutakuwa tuna at least kuwapea shout out. It's a way of thanking you guys for supporting us all throughout. Without much ado, tuko hapa na mtu anaitwa Mramba. Kila mtu anamjua. He's a guy who alirealize kitu yenye kilikuwa kinamuumiza sana na tumeona ni vizuri tumtafute. Aje at least tuongee naye story 1-2-1 alafu tuone vile mambo inaenda. Vipi bwana Mramba? Mimi nashukuru Mungu sana. Yeah. Na najua kuna vitu venye ambavyo watu huangalia kwa sanaa, huviona, wakaona si kweli. Lakini kuna vitu vinatendeka ambavyo ni kweli. Yeah. Ndani ya nyumba zetu kuna vitu vingi sana venye ambavyo vinafanyika. Yeah. So ile nyumba haikujengwa ya kwamba imejengwa tu. Imejengwa ili kuziba aibu watu wasione. Ya kweli. That's one thing nimelearn tena leo. Director utachukua hii. Yaani Mramba, tulipokutana mara ya kwanza nilijifunza mambo mengi sana kutoka kwako na pia Kenya tulifanya kilielimisha watu wengi sana. Leo pia umeniambia nyumba inapojengwa si kujengwa tu, huwa ni ya kuziba kabisa. Na mambo ambayo yanafanyika ndani ya nyumba kabisa.
Labda tu kwa kuanza show, tangia ile siku ya tukio mpaka saa hizi, umekuwa vipi, umekuwa ukiendelea vipi na unajihisi vipi? Tukio kama lile likitukia, hakuna kitu chengine chenye ambacho unaweza fanya, kwa sababu kuna venye ambavyo umezoeana na bibi yako, alafu baadaye unakuja na gundua kuna siri iliyojificha. So ile siri ukijua, kwa moyo wako ni mdhaifu sana, utahuzunika. So nashukuru kwa sababu ni mzima, hata kama ninaumia, lakini ni ile kujikaza kimwanamume. Siwezi sema ati kwamba nitakaa mahali nilie, no, nitalia lakini kikindani. Na vipi mwenyewe, labda alirudi nyumbani, mmewasiliana ama mulikatisha maongezi tangu ile siku mpaka saizi? Bro, lile tukio ni kubwa sana, na siwezi kulichukulia kiurahisi. Nasikia? Na siwezi mtafuta, na wala siwezi mpigia simu, kwa sababu niliumia sana. Niliumia, so siwezi. Kwa fupi, siwezi. Labda tu kwa kutokana na mambo ambayo uliyataja taja ile siku, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa naona ni kama labda unamzingizia kwa sababu ya hasira. Ningependa tu leo uniambie, kwa huu muda wa miaka 10 yenye umekuwa na huyu mke wako, hizi challenges zimekuwepo ndani ya ndoa? Ni vitu ambavyo ulikuwa unaona kabisa labda kuna siku mtakuja kukosana, ama ndoa tu imekuwa nzuri, mmekuwa mkienjoy na mambo mengine yamekuwa tu yakienda sawa? Wajua, kabla hujaingia kwa ndoa huwa kuna mahusiano. So yale mahusiano huwa ni matamu, na hufikia mahali ukatamani ya kwamba sasa huyu nataka nimweke ndani, na kweli likafanyika kwa mweka ndani. So kile kipindi kile huwa kuna kuwa na vitu vyenye ambavyo vina ladha ya ndoa. So katika ndoa yangu kwanza ilikuwa nzuri, lakini tuseme alikosa imani ya Mwenyezi Mungu, akakaribisha shetani. Wajua ukikaribisha shetani, ndoa yako itavurugika. Unaona? So sikuwa na kwamba ndoa yangu ni nzuri. No. Kulikuwa na mkosano hapa na pale, lakini tulikuwa twakaa, twasuluhisha hivyo. Lakini kulikuja kukaanza tu hizi mambo zenye ambazo zinajitokeza, lakini zinajitokeza, lakini najaribu kusolve kama mwanamume. Unaona? Lakini hili la juzi lilikuwa limezidi na lilifuka mpaka ndio ikabidi nichukue ule uamuzi ambao nilichukua. Yeah. Pia hiyo siku nilisikia ukitaja kuwa huyu mtu ambaye tuliona kwa simu cha ndugu ni kitu ambacho umekuwa ukiona kwa muda sasa. Ni kwa nini huko umewahi muuliza ama mkuwahi keti chini mkalijadili kuanzia huko kote mpaka ikafikia hii siku yenye tukio, ndio maana ndio hasira zikakupanda zaidi? Wajua, mwanamke anapojua kabisa hapa mimi ninaenda vibaya, huwa anajaribu kujitetea. Kujitetea kuna kuja hivi. Kwanza atajua kabisa huyu mtu niko na mahusiano na yeye, hata kwambia niko na mahusiano na yeye, ataanza kukwepa huku na huku, akwambie huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Lakini yule mtu nilimfuatilia sana kutoka kitambo, na nilitaka kujua zaidi ni nani kwake. Ikabidi sasa nichimbe chini kwa chini. Hajui, saa zingine ana chat anasahau, nashika chat zake, mara nyingine naona call zake. So nikataka kujua zaidi, ndio ikanifanya mpaka niingie ndani kwa dada zake nianze kuuliza. Nilitumia pesa kumconvince dadake anambia ukweli, lakini baada ya siku alikuja akanambia ukweli. Unaona? So ni kitu chenye ambacho nilikuwa sitarajii kwa bibi yangu tena anaweza nifanyia kitu kama hiyo, wakati ya kwamba nimemsamehe kotini, nimemsamehe mahali ambapo amenipeleka polisi, nimemsamehe hizo zote, nimeweka kando, nikasema acha ni focus tu na maisha, kwa sababu
huenda huyu ndo Mungu aliniajalia nimpate. So siwezi kwamba nimwache. Nifanye nini? Niende kwa mwingine. So nilikuwa nimeamua. Lakini kwa hili la juzi, hii alinipeleka mahali ambapo siwezi toka na wala siwezi rudi. So hivyo ndo niliamua. Na hebu umenikumbusha kitu ambacho ulisema ulimsamea kotini. Unajua kupasua zile karatasi ama stakabadhi za mtu ambazo pia inahusisha ni uzito wa sheria sana. Mtu akipasua karatasi zako ya chuo ama hata kitambulisho ama karatasi chochote chenye kinakutambulisha kama mwana kama umehitimu chuo ama kinachokutambulisha kama Mkenya, huwa ni hatia kubwa sana. Ilikuwaje mpaka ukafikia mahali pa kumsamehe? Na labda nini ilikuwa imesababisha mpaka mkafikia hicho kiwango cha yeye kupasua karatasi zako? Wajua alinipeleka kotini. Kufika pale tumeenda mimi na yeye, tumekaa, kesi pale inaendelea. Alikuwa ni afungwe lakini nikamtetea. So kumtetea kwangu, niliangalia mtoto wangu mara mbili. Nikamwangalia na mamangu. Mamangu ni mtu mzima. Alitulea mpaka hapa tulipofikia. So siwezi tena kumpatia jukumu lingine la kwamba alee huyu mtoto wangu mpaka hapa nilipofikia tena. Itakuwa ni kazi ngumu. Nitakuwa nampatia mzigo. So nikaamua ya kwamba nimsamehe. Na ile kumsamehe kwangu kupitia huyu mtoto. Kwa sababu ingelikuwa mwingine angesema mimi acha aende. Kwa sababu amefanya hivi, acha aende. Lakini wajua uzazi ni kitu muhimu kwa mtoto. Na si mzazi, ni wazazi. Kwa sababu mtoto anapoinuka akijua huyu ndo mamangu, huyu ndo babangu, furaha yake ya maisha yake atakuwa yuaishi. Lakini anasema mimi nililelewa na nani? Na baba na mama. Nasikia. So nilimsamehe kwa sababu katika ndoa, katika maisha ni muhimu kuwa watu wawili, sio mtu mmoja. Kisha kuna tukio la wewe kuwa na deni ya mke wako na unamlipa na bado mnaishi pamoja. Wajua hawa madada zetu wanaoenda Saudia huwa wanateseka kule. Wanateseka, hatujui wanapitia nini, lakini wenyewe wakitoka huko wanasema wanateseka. So mimi nilichukua kama advantage ya kwamba hii nyumba nikijenga hapa nyumbani, hata kitoka kule atakuja tayari direct aingie kwa nyumba yake, kuliko kwamba nitafute mahali kwa 200,000 nimepata. It's okay niseme nimepata mahali kwa 200,000 nimenunua. Ningejenga? Singejenga. So akitoka kule akifika huku ataingia kwa nyumba gani? Hakuna nyumba. Nasikia. Wakati huo sijapata kazi, sija afford kujenga home. Nyumba ambayo ilikuwa nyumbani ilikuwa ni ile ndogo tu ya ujana. So sahii nimemfanya familia. Akili zangu, macho yangu niangalie mbele. So nikachukua ile jukumu ya ile pesa nikaijengea nyumba. So ile nyumba nilijua kwamba itakuja nipate furaha. Hata kama hili halikufanyika, lakini hili la nyumba limpatie furaha zaidi. Lakini alishindwa kunipatia furaha ama kujipa furaha ya kwamba mume wangu kweli hichi ulichokifanya, lakini umejiongeza. Unasikia? Wajua katika maisha ni ujiongeze. Ukiona hili aliendi litabana, jiongeze, fanya hili lenye ambalo litaenda sawa. Unasikia? Lakini yeye alishindwa kujiongeza pia ya kwamba wanangu amefanya hili, acha nimpatie shukrani yake. Alishindwa. Na uhusiano wako wewe na familia yake, wamekuwa wakikusapoti wewe ama haya mambo yote yanatokea lakini kwao pia wanamuunga yeye mkono afanye kile anafanya? Wajua mtoto unavomlea ndivyo akuavyo. Huu msemo huu hawakukosea kabisa, hawakukosea kwa sababu venye mtoto unamchukulia
hivyo hivyo ndivyo atakaenda fanya kule kwa bwanake. So kule kwa wazazi, upande wangu walikuwa hawaniungi mkono sana, kwa sababu mtoto wao akienda huku kwa babake akisema mimi bwanangu ana A B C D, au wanaona tu tayari mtoto wetu yuko right, ambapo sivyo. Sisi tumekuwa familia moja, na mimi ni mtoto wao kama vile yule bibi yangu ambavyo ni mtoto wao. So kama kuna kitu kimetokea kama hivyo, ni watuite wote wawili, watukalishe mahali, watuulize kuna shida gani. Lakini huo msukumo huo kwa wazazi wake hakuna. Hakuna. So wazazi wake walikuwa upande wao. So mambo ni kama hayo. Na najua sana baada ya hilo tukio kulikuwa na huo mvurutano na mambo mengi, labda pia wewe yalikuja kichwani kwa sababu ulikuwa umesema ulikuwa mgonjwa, na hiyo ndio siku ulikuwa unataka kwenda hata kujituliza, ujue utamuuliza vipi, mbona kuna hiki na kile, tutasuluhisha vipi. Sasa baada hapo ukarudi nyumbani na kuna mtoto. Je, uhusiano wako na mtoto umekuaje, na labda umepanga nini tangia hiyo siku mpaka sasa? Wajua mimi ni mzazi wa yule mtoto, na nadhihirisha kwamba ni mzazi wa yule mtoto kabisa. So mimi nilichukua ile jukumu la kwamba nirudi nyumbani, nikae nitulie, nijue ni jinsi gani venye ambavyo naweza muuliza maswali yule bibi yangu. Na ile siku nilichukua hatua ya kwamba niende naye kule baharini, ili mimi na yeye tukae, anijibu nimjibu. Nasikia. So ilikuwa hali ngumu sana. Ilikuwa hali ngumu, na hiyo kipindi nimepitia mambo magumu. So lakini sasa hivi nashukuru. Naona Mungu ananisaidia na nitavuka hii. Hii ni mtihani tu Mwenyezi Mungu ameuleta, lakini nitapita tu. Najua mahali huyu waifu wako yuko, ama aliyekuwa waifu wako yuko, lazima anafuatilia, anataka kujua wewe unakaa vipi, ni nini saizi unafanya. Labda tu kwa kupita pita kwake kwa mitandao na aone hii video, unaweza mwambia nini? Nataka tuangalie kamera la funge na. Mimi nataka nimwambie hivi, ajifunze. Ajifunze kuishi na Bwana. Unasikia eh? Hata venye ambavyo tumeachana saa hii, hata akipata bwana mwingine. Si aliachana na huyo wa kwanza ambaye ni chandugu, ameachana tena na mimi. Labda kesho anaweza patana na mwingine. Ajifunze kuongea kweli. Ajifunze ya kwamba hichi ninachokifanya, je, ni faida kwangu kesho ama ni faida siku gani? Nasikia. Unajua wanawake huchukulia kitu ambacho kwao ni siri, wakati siri haishi milele. Siri hakuna venye ambavyo inaweza kaa na ikatulia, kuna siku itatokezea. Nasikia. So mimi nataka nimwambie kwamba ajifunze namna ya kuishi kwenye ndoa. Kuishi kwa ndoa ni ujasiri. Kuishi kwa ndoa ni ukweli. Kuishi kwa ndoa ni kujitolea. Yeah. Watu wengi pia wenye kati ya wale nimewataja hapo hivi kwa comments, walikuwa wanamuona ni kama amekuzidi umri. Je, ni filter ya maisha ndiye imempiga akawa hivyo, ama ni kweli anakuzidi kumri? Hiyo tu nimeileta mwisho ili isiwe wajua sisi lazima tukue neutral, lakini wajua wanawake wanakuwa sana tena sana. Yule ni mdogo bado. Ni mdogo, lakini sasa vyakula, tuseme vyakula vya kwetu vinafanya mwanamke anenepe zaidi. Saa zingine unajua hizi wanaita ma family sijui nini, hizo pia nazo unaweza zitumia kwa usichana wako. Lakini baadaye zikaja zikareact sasa kwa na vile vyakula, ukaanza kunenepa. Mtu akikuangalia hivi anasema huyu ni mtu mzima, lakini kuna lolote. Ni vizuri ya tumeweka hilo wazi, watu wasione ni kama ulikuwa kibenten fulani. So shukran sana Bwana Mramba kwa kuja, na natumai iwapo kutakuwa na mwito mwingine tena wa kupata suluhu wa hili jambo, utakooperate na sisi, na
yeye pia mahali yuko, niko na namba yake ndajaribu kumuongelesha nione kama huko kwenye yuko sawa ama anapanga vipi. Unajua mtu kuna mwenye wao mnaachana hivi kumbe ashapanda ndege asharudi kwa ule mtu mwenye alikuwa anataka kabisa. Yeah, so na by the way, mtoto usha confirm ni wako ama process gani ndio uko nayo kuhusu hiyo pia? Mtoto mimi nime confirm ni wangu, nimeenda kwa DNA nikapima na yeye na majibu imetoka tu jana, nashukuru. Vipimo ilitoka kwamba ni mtoto wangu. So najivunia kwamba ni mtoto wangu. Sasa hapa kuwekea tick. Hiyo ni vizuri sana na ulifanya hatua mzuri at least kufanya hiyo process peke yako. Ni vizuri. So guys, thank you so much for watching. Keep on subscribing. We love you and keep on commenting and sharing these videos. Thank you and thank you so much. See you in the next one. Bye.